Karibu kwenye hadithi ya mapenzi ya Zari na Shakib, hadithi ambayo hatimaye iliwafikisha kufunga ndoa jana tu. Zari mwenye umri wa miaka 43, alikutana na chuki ya watu kwa uhusiano wake na Shakib mwenye umri wa miaka 35. Licha ya tofauti ya umri na kuwa na watoto watano, mapenzi yao yalidumu kwa miaka 2, wakiishi maisha ya anasa pamoja. Chuki mtandaoni hazikuweza kuvunja uhusiano wao na waliadhimisha mapenzi yao ya harusi nzuri iliyofanyika Pretoria, Afrika Kusini. Waliungana na marafiki wa karibu na hata baadhi ya wasanii maarufu. Tukio hilo lilikuwa thibitisho la upendo wao usiobadilika. Ingawa watu maarufu wengi wa vijana na Kiafrika walihudhuria, Diamond Platinumz hakuweza kufika. Hata hivyo, harusi ilikuwa tukio la furaha, imejaa upendo na furaha. Uhusiano wao usioyumba unathibitisha kuwa upendo unaweza kushinda vikwazo vyovyote, hata katika uso wa upinzani wa umma. Hadithi yao ni kichocheo kwa wote wanaodhubutu kupenda licha ya vikwazo, ikithibitisha kwamba upendo haujui mipaka hata umri. Asanteni kwa kutizama, naitwa Beki Masai.